msifadhaike mioyoni mwenu mnamwamini Mungu niamini mimi Bwana sivile asubuhi leo nataka nikuambie kwamba na wakati unaweza fika mahali usikie ndani yako unafadhaika na mambo mengi mambo ya nchi pengine mambo ya biashara yako mambo ya boma yako mambo mengi ambayo unaona nafaa kuwa nikifanya hii nafaa kuwa nikiendelea na njia hii lakini mpaka leo milango haijafunguka Bwana asifiwe nafaa kuwa niko na hii project nafaa kuwa nimeanzia hii kitu maana ninasema ya kwamba tukiwa ya Mungu katika ulimwengu maana ninasema kama ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu kama mwamini Mungu na kama mwamini Mungu hata Yesu mwenyewe mwaminini Bwana asifiwe tulioko ikia ndani Yesu Kristo kupitia wokovu na yakawa yetu na deposit tuweze kuwa na nguvu wakati wote haleluya nataka uambie nibao kama umekuwa ukifadhaika mwambie niba kuna Mungu mbinguni na usifadhaike tena kutoka leo Bwana asifiwe usifadhaike tena kutoka leo kama kuna mambo nasikia na hii Na hii. Unapoamini huyo Mungu na njia zote. Haleluya. Nakuta ya kwamba kufadhaika kutaisha kwa nasibiwe. Napata nguvu ni sababu Jehova wewe unapofika mwisho, unaposhindwa hii njia hapa itapatikana aje? Kuna Jehova hutengeneza njia. Kama alitengeneza Red Sea, na kupasua maji si mchezo. Kupasua maji ni kazi. Haleluya. Lakini ilipasuliwa ikakuwa maukuta watu wa Mungu wakapita. Haleluya. No man wakidhani njia ni yao. Bwana asifiwe. Mahali tunaelekea nikwambie. Unawezekano yale mambo unapitia sababu ya mtu. Bwana asifiwe. Inawezekana baba yako ile mambo unapitia unapitia sababu kuna ibada imeinuliwa. Bwana asifiwe. Unapoangalia unasema huyu ni fulani. Unapoangalia unasema hii ni ibada fulani. Hii ni ibada. Huyu ni fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Usibadaike moyo wako. Kama unamwamini Mungu, haleluya. Na muamini Yesu pia. Haleluya. Mahali popote hakuna njia, njia hiyo inapatikana. Bwana asifiwe. Hivi si wakati wa kufadhaika. Haleluya. Sante ile kitu baya unaweza fanya ni kukosa kuja kanisa. Tero leba hiyo ndio dhambi kubwa. Najua mnachukiza maswali mengi, lakini hii church we have to grow in all of the ways. Haleluya. Amen. Lazima tukue na njia zote na ni lazima tuondoe uoga ndani yetu. Na tuotoe kufadhaika. Bwana asifiwe sana. Hii ni kanisa la Boss moja nasemaga itachekwa gorofa. Tero niba itachekwa gorofa. Hii ni kanisa nasemaga mara nyingi itakuwa kanisa kubwa na kanisa kubwa lazima iwe na gari kubwa na gari nyingi. Bwana asifiwe. Dogo kulingana na uwezo wa mtu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukuru mwekundu wa roho, tuyo tunajua ya kwamba kuna moja tunamuamini Jehova mwenyewe, aliyetupeana kwa Yesu Kristo. Sababu, wewe sio kwa kama Mungu hajapenda. Akikupenda, anakupeanaga kwa the Jesus Christ naye anakuokoa. Wewe sio kwa kama Mungu hajapenda. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya kupoteza pesa. Umeiona? Mtu anapoteza pesa na anakuja akilia chache na asema mimi mchungaji kutoka hapo ngoja niokoke. Uokovu huo huo unaleta shida. Sababu ni kustuka amestuka, hapo amepoteza pesa, akienda apata 10,000 anasahau hiyo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Kuna ndugu mmoja alikujaga hapa akiwa ameanguka mahali fulani. Akaanguka, akastuka. Akaombewa akarudi sawa. Sasa alipokuja hili shina alisema nataka kuokoka. Nimeona niokoke sababu nimeona niko karibu kufa. Hiyo yote lakini hakuenda hata mwezi. Sababu aliokoka sababu ya kustuka. Si Mungu aokoke. Sababu ya nini? Ningetaka uulize hiyo nipa aliokoka sababu ya nini? Unajua pengine nakukosa kachaji sande hii ile ingine sababu pengine kwa kwako uliokuwa na kustuka. Kuna mambo pengine ni Bwana alikuchapa ukaona uokoke. Haleluya. Pengine ulilala jaa siku mbili ukaona hii maisha wadhani ndio uokoke sababu ya kulala jaa. Sasa Bwana asifiwe. Ulisi ya nini ulisi ya nini aliokoka nini alifuata ndio uokoke. Mungu hiyo swali.
Hapo kama uliomuka juu ya Mungu na ni yeye alikupeana kwa Yesu Kristo, huo wokovu unadu. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine jiadhariki sana. Julia kunaenda kama hivyo, kuna mtu anaweza kuja hapa alie tukimwombea aokoke alie. Na kumuita mtu anayesalia tuseme kijana, wanayudhi kijana. Anayesalia ni sababu ya kasi yake ni kwa ndani hii church. Anasema ngoja niokoke lakini ni sababu ya kale. Let me be sent and I am serious as I cry. Na dada akiona anasema ukiona mwanaume amelia, huyu ni chosen. Hallelujah. Huyu ni chosen. Kumbe amelia sababu ya mtu. Na ni dada ameona si dada, na ni vibaya kwa dada kumwambia kijana ama kumwambia kijana mkuu wa mahali, sasa ndio wewe unioe, lazima uoko. Akiokoka ataoa sababu ya nani? Kuso view. Dada kwa hiyo nyumba ukuta machupa ya pombe huko ndani ya kitanda, huko chini ya kitanda. Na ukute kuna kitu wanavuta mkipika. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nyumbani mwa baba mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Tukiwa dunia hii tunafaa kujua katika nyumba ya baba makao ni mema. Na ngoja niwaambie, napo muamini Mungu na muamini Yesu, ukisaidiwa na Roho Mtakatifu, ati nyumbani mwa baba, nyumbani ya Mungu ni gani dunia hii? Haleluya. Tuko tumeakuwa nyumbani mwa baba kuna makao mengi. Haleluya. Nyumbani mwa baba kuna makao mengi. Kama mimi mchungaji, mahali nimefika mimi niko na makao mengi sana. Ninaondoka hapa na niende Meru nione mahali kwa kulala. Ninaondoka hapa niende Kanyoni nione mahali kwa kulala. Ninaondoka hapa niende Kakoe nione. Ninaondoka hapa niende dunia hii pade tofauti na nisiwe na hofu. Sababu nyumbani mwa Mungu unapomtii na unapomheshimu, makao si moja. Haleluya. Na mimi naambia tu hivi kwa Emmanuel hivi. Hata ukinunua plot moja usitosheke. Haleluya. Nunua plot zifike 6. Hata zingine shikira hiyo saba pasi kage huko ndani. Bwana asifiwe. Nyumbani mwa baba tunapofika pale tunafaa kujua ya kwamba kuna makao yake mengi. Bwana asifiwe. Na pia tukiwa na hiyo makao mengi hapa duniani, na pia kuna mahali alienda kutuandalia mahali ambapo tutaenda sisi sote wakati ukifika. Na mwambie ni basi haraka. Tayari yule ni basi haraka. Na kama kuna na kama kuna roho inatakaga uondoke hii dunia mapema sababu ya kukupa ma pressure, kukufinya vinya kona fulani, hiyo maroho itome katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nimesema ya kwamba aienda kutuandalia mahali. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ukiwa dunia hii jua kwamba kuna mahali pako panaandaliwa siku na mchana. Na hiyo hiyo nyumba mnasikianga ambao watu wataenda kuishi tukifika mbinguni. Bwana asifiwe. Amen. Ujue ya kwamba hiyo nyumba inajengwa na wewe ukiwa duniani. Bwana asifiwe. Amen. Na hizo nyumba ambazo watu wataenda kuishi, kuna uwezekano ukicheza cheza ukute yao kama haijaisha. Na nyumba hiyo ya mbinguni inajengwa na masadaka hii mnatoaga hapa. Bwana asifiwe. Hii masadaka mnatoaga hapa ndio inajengaga nyumba. Ukitaka mbinguni ukute nyumba yako iko na tiles utaziwekea duniani. Ukikuta hiyo ukitaka uwe na geti ya chuma na geti ya ajabu ya dhahabu, Kenya utakuta mbinguni wakati utafika ni Kenya umejenga ukiwa duniani. Wakati unavosiwa kutoa fungu la 10 masadaka tukiwa na harambe, unakoja unakosa kujitahidi. Hiyo matoleo mnatoaga hapa spiritually it builds somewhere. Wakati unaona hauko chachi vikibiri mwezi, ujue kuna mafundi wamesimama mahali. Na hiyo nyumba ikiisha ndio unakujia hapo. Na hiyo ninasema yako ishije haraka. Ikiwekwa rufu sikuje. Iwekwe sima, iwekwe tailosi, na nawajaribu kutafutiria kitu kufanya huko miaka mingi. Fanya asibiwe. Haleluya. Pia kuna mahali unaandalia kwa na Jehova. Na mahali pale napo niposa ufiki, ndio ufike lazima uwe mwangalifu sana. Ndio unaambia kwa uwe mtakatifu, uwe na Yesu ndani yako na uchuke mienendo yako. Acha. Sababu ni mahali pazuri. Tunaandaliwa kwa mambo mema duniani, makao mengi. Haleluya. Nimesema hivi kwa mapasa na nyua shirika. Wakati utabarikiwa na pesa nyingi, usiwe mtu wa kikao kimoja. Kuwa na nyumba kare, kuwa na nyumba mudhaiga, kuwa na nyumba nyere, kuwa na nyumba kwiki.
Hata hali badilisha venye utataka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ukuraka vizuri wakati uko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Tuambiwe kwamba nyimba yako kuna dalili yako kule. Na kabla ufike kule ukisikilizana na Mungu dunia hii na ukae kama mpenzi yake pia dunia hii utaishi maisha mazuri. Na ndio sababu maneno nasema usifadhaike mwako ama usifadhaike mwenu kama mwamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Basi mimi nikaende nikienda na kuandalia mahali. Okay, ni takuja tena kwa ni wakaribishe kwenu ili nilipo mimi nani mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana sisi hatujui uendako. Nasi twaijua njia. Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo njia ni nani katika hii maisha? Yesu. Who is the way now? Ni nani njia ya kwenda mahali unataka kwenda? Yesu. Ni nani ukiwa na hela sima ufike? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa dunia hii na uko na Yesu hakuna kitu. Kuna mahali unataka kwenda utakosa kwenda. Haleluya. Yeye ndiye njia kwenda uzimani wa milele. Na tukiwa duniani hii ukiwa na yeye, ndiye mwenye atakupeleka popote unataka ufike. Bwana asifiwe. Kama ndiye njia kwenda huko mbinguni, ndiye tu njia. Haleluya. Hata saa inakuja, njia za pesa kupatikana ziko na Jehova. Amen. Haleluya. Na ningetaka kuambia wewe basi situke sana na babia sante. Mungu mwenye utengeneza njia atatengeneza njia. Na nitakwambia kitu moja sababu mimi ni mnabii. Utakuja na pesa usagae. Amen. Tena naimba mwamini Mungu. Haleluya. Simwambie hiyo alipo mwambie. Mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu. Mwamini yule asiyobaya alikuokoa. Huyo ndio njia. Yeye akwenda mbinguni. Na tukiwa duniani, he will continue making a way where there is no way. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema ya kwamba anayejua Yesu anajua njia. Ya kwenda mahali anaye? Anaenda. Na nimesema tena si mbinguni. Wewe ni mbinguni saa hii. Dunia hii kuna makao mengi na hujakaa hata moja. By the way hata saa hii pengine uko na miaka 10 kumi kopoa ni baya wenyewe. Wewe ni umeleta kwa wenyewe. Tena lipa kuna yako mahali jitahidi kwa Mungu. Na wengine hapa sande si lazima mpate ndio siku moja mpate magari. Una wengine watapata hapa sande wa access plot zao. Haleluya. Kuna wengine watapanda wa access ugonjwa umewasumbua muda mrefu kwa ukuta ugonjwa. Kuna wengine hapa sana wata access magari ya ajabu sana. Haleluya. Nataka nikuambie hivi. Uwe na nguvu. Haleluya. Na Mungu mwenye utengeneza njia. Na Mungu mwenye anatuonyesha njia ya kupitia. Wiki hii kabrisha yenye tunaelekea. Hirumeka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema utakuja na pesa nyingi sana hapa. Ile shida kubwa ni ukose kuja kanisa. Hata makofi ni sadaka, lakini sasa mituletee makofi hiyo siku. Nimesema hivi, kupitia nguvu za Mungu pokea pesa. Amen. Mahali mikoo unaona kama hakuna njia umeitisaidia. Sababu yenyewe umewapea, unaona hakupei, unashindwa itatoka wapi pesa? Eti mitero utapata yako, ya kadi utapewa, na through you coming here, katika hii madhabahu. Ngoja nikuambie, utapatikana njia, mahali hakuna njia. Amen. Kuna mambo imewasumbua kwenu muda mrefu, sade kuna jawabu. Sade kuna funguo watu watabeba hapa za maisha yao. Haleluya. Kenya hatuna imani muda mrefu, siku Mungu atakuwa mwema, na sababu ni yeye njia, atatengeneza njia. Hivyo wabio nipo usifadhaike moyoni mwako. Hebu msalimie mwambie usifadhaike, usijiulize maswali. Haleluya. Na usiingiwe na roho mbaya ukwambia sande huko siviki mimi. Na unajua hata ukosa kuja sande nyingine ukuje. After tuseme isaje na kuja ukosa ukuja, hiyo nyingine ukuja tutakuuliza. Lakini hasara ni kwa nani? Kwa nani? Kuja upande ndio siku moja ufune. Marko 11 Pasweni tu inasema Yesu akatumana alipowasili katika mlima. Bwana asifiwe. Mlima ulikuwa unaitwa Bethfage. Aidia hiyo. Haleluya. Marko 11 mwanini nasema ya kwamba
hata walipo karibia Yerusalemu karibu na Bethfage haleluya na Bethania kukabili mlima mzaituni hii kanisa iko na mlima tayari bwana asifiwe mimi kama mchungaji ukiniona wakati mwingine nikienda safarini na ulise Eroda muulise Eroda huyo anaitwa Eroda wa Breda mwambie akwambie kutoka Meru hadi Mekidoni lazima ukalie blue box na mkaliaki venye mnataka stile na sare zenu au tawekwa mmeona blue box na watu wanne pale mbele wanne na saa hiyo gari za Meru zibebele zako gari za Meru si ati sababu imebeba ipelekwe pole pole inachukua kona hivi na ijarisi kama umekaa pamoja na mama akiwe ni mzee ni mama hivyo ivenye itaenda muna unajua gari kisha kana muna hii lazima mwili wende hata ujishikilie wapi utakuta tu mwili unasukuma bwana asivile kuna mambo hiyo lakini Mungu anakujaga na tena mambo mema ndio sababu mlima unasikia ni mkubwa maana niseme ya kwamba kukabili mlima mzaituni aliwatuma wawili katika wanafunzi wake tena neighbor ulitumwa kitabu Sumzalimi yule ndipo mwambie ulitupwa kitabu sana. Najua ya kwamba kuna kitu umekuwa ukifanya. Bwana asifiwe. Hata mimi mwenyewe kuna kitu nimekuwa nikifanya na risoto utaiona hapa sadi. Haleluya. Amen. Nikwambia kanisa hii kiwa na jambo, julisha watu wenu kuko na jambo hapa. Haleluya. Usiwe mtu wa kutujulisha tu wakati uko na mambo wewe inakusumbua peke yako ama mauzi. Hata wakati kanisa iko na jambo inaendelea nayo, ambie watu wenu kanisa ni kwenu tuko na harabi. Bwana asifiwe. Vizuri kuwaambia ulitumwa kwa wao bwana sivile akawaambia nendeni mpaka kijiji kinacho wakabiri na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanabuda amefugwa asiyepadwa na mtu bado bwana sivile kamleteni bwana Yesu sivile mvugueni kamleteni Sasa najua kuna kiasi imefungua buda na njia moja na nyingine. Mimi najua kuna mtu ameweka kitu mahali fulani, ameweka kitu mahali fulani. Haleluya. Sasa mahali nasikia kama umepakisha kufungua ila kama nguvu fulani mahali kapa fulani kufungua hivi kitu naelekea ni ya kwenda kumalizia hiyo kazi. Sasa utaitwa hapa na majina na utaleta mwanapunda hapa. Si mwanabuda sababu ya mchungaji ama sababu ya nani ni sababu ya yule mlima uko mbele ndani ya kazi bwana asifiwe kwa hivyo ambie yule alimebakisha kufungua mwanabuda mwambie hivyo mwambie wiki hii enda umalizie simzamie mwambie wiki hii enda umalizie wiki ambayo unafuta tomorrow bande ama leo jioni Tuesday Wednesday Thursday hadi Saturday haleluya we shall meet here na nimekuambia ile kitu Ukikosa kuja kanisani. Ukikosa kuja kanisani, na uwezi tumika sana na Mungu mtu muoga. Haleluya. Kuja church sababu Mungu atatengeneza njia mahali popote hakuna njia. Haleluya. Tumwambie nipapokea njia. Mimi nimeilala bila pesa. Kumbuka siku moja nikalala bila pesa hivi. Lakini ukiwa Wednesday, Mungu akaniambia enda kwa uwanja fulani. Haleluya. Nikaenda kwa huo uwanja. Nilipokuwa kwa huo uwanja nikapigiwa simu. Kaulizwa mchungaji Njoroge, hiyo ndio namba yako ya simu ndio? Yaani nikojea dakika kadhaa after 10 minutes kuangalia pesa yangu ilikuwa na 43,500. Headmaster mzima akanitumia fast food ya kuwa headmaster ile mshahara nalipagwa. Ngoja nikwambie, na saa hiyo nilikuwa on Tuesday nilikuwa safari kubwa mahali katumia pesa naona kama nilipwe kama sikulipiwa naona kama hiyo safari nimevipiagwa lakini kaenda hiyo safari bwana asivile kuna wakati mtu anazidagwa njia hapa iko wapi itapatikana wapi kuna Mungu utengeneza haleluya bibi yangu nikampigia simu nikamwambia harakisha kuja alikuta nikilia for 3000 sima sifanye mtu alie mzee ni kama mimi najua kujiza kalia Jerry ndo wali kiroke hapo kalira. Kamu tiriraga inyu. Ni ndi gita gina ndo mako batiriraga. Watu wengine wali yagi atawafanywe nini? Kuna watu wengine hapa tani ope. Mungu anataka waguke chini ya waguka. Kuna watu wangu prozao. Wewe Julia, au tumeshina. Uje hiyo nikiwa nimeambiwa nikaguka. Hata mimi sijaguka mara moja. Na kutaka mwingine akona roho. Sasa hivi tuko church.
Mtukaji anataka kuombea hapa. Mambo itendeke. Mashida fulani ya kuke na wewe iende kwenye inaenda. Wewe uachwe. Unakuta mwingine amejikausha. Kuna mtu sasa hivi kihubiri hivi au kwa biashara yake inaenda faida. Wewe saidika haraka. Kuna mtu ako hapa anashindwa zile chapu nimeacha kwa nyumba nitazikuta kweli. Na mbona ukigerera ndivisa? Kuna mtu mwingine sababu amechinja kuku gani? Na haya kama ni tukula tu. Kuna mtu zaidi kihubiri au kwa simu yake anaona kama mtu ako na deni yake ameituma. Oh, alafu itani au itakorogalia, utaona tu watu wakalia. Mimi hapa. Niliombea hata mtu hapa huruche ikaondoka, huruche mpaka wale wa hana huruche anaendesha kutoka 1986 aliyeroa kwa huruche 2021 mwisho. Na aliondoka hapa kwa huruche hapa. Akaenda sasa na anaendaga shughuli zake. Na alikuwa anakunywa dawa za 35,000 per month. Kamwambia sikunywe tena. Kwanza alikuwa anakunywa mpaka zile za miti. Na mwenye dawa za miti alipoona ni kama mzee anatembea tembea ni kama ako mzuri. Akaenda kusema, "Hey, dawa zangu kwani zilifanya kazi? Hey, uende tembea huko." Mbona ndio hao road raha na wewe na. Anauliza hizi kina ni vipi? Za 1000 kama 20,000 gani? Kamwambia usilipe. Usilipe. Huu muda ni mrefu sana ukiteswa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Endi, tulienda mahali fulani. Kaambia watu tunafufua mtu. Wengine ni waoga. Sasa waliba uoga ni mbaya. Simuzamie mwambie tu. Yaani tunafufua sanduku. Mpaka bibi yako anashindwa mzee wako aliyoki unoko ino kioyo. Najua mazizi ilikuwa na watu wengi na Mungu alikuwa ameniambia nisisike hiyo mtu ni hakisha kwamba ameamuka. Tukamwombea kabisa na sanduku limefunguliwa kabisa. Tukamwombea. Na unajua mtu alikosa kufuka siku ya kwanza mkiomba pale arudishwe mochari aletwe asubuhi tena mahali pale siku ya pili kishirikana aletwe pia ya tatu Bwana asifiwe. Ndio sababu lazima kanisa iwe na pesa tena ni lazima tuwe na pesa. Asubuhi alikuwa kuvijaga hata Yesu mwenyewe alifuka siku ya kwanza kwa nini akasema siku tatu yeah? Na the same power that raised Jesus, the same power we have bit allowed us. You say anything kama amefufua mtu bwana. Na ukihappen kufufua mtu dunia hii usikue na malipo kuachia, usianza kununua mavazi mengine ukipandisha turusa kabisa. Ama uende mahali usimamize mvua ama usimamize giza. Haleluya. Usije kwa kuwa mtu mwingine useme tarabiri yetu mali. Bwana zivive. Haleluya. Pastor, lazima uwe mtu wa kushimamisha mambo. Sasa ile jioni moja hapo tu siku ya mazizi ya kwanza tukiomba pale tukiomba wazee fulani na wajukaji wengine bila imani. Hapo na imani hao. Hata kidogo. Imagine waliokea na baba ya mtoto akuje afuke sanduku. Na huko asike mkatasa hake katazo. Na Jehova akasema aje ameona uaminifu wetu na kutii kwetu. Na sasa vita imefika mwisho. Wenye ni kwa kupenda kuzikana, walienda kuzikana. Kikundi kikubwa kikanifuata. Na ndio sababu tuko na kanisa mahali hapa. Tupigie Yesu kwa maombi mazuri. Haleluya! No, wale maudi, nani alikuwa katika hiyo mazizi iliyoika katika ndani ya kanisa? Ni nani alikuwa huko? We, kuna mahali uliona kama natetemeka? Kuna mahali uliona kama naogopa kukatwa na panga? Kuna mahali uliona kama naogopa jambo lolote lile? Kama kuna mama mmoja niliombea hapa kisito, siku moja mtamuona hapa. Nilimuombea akiwa mwisho wake, akiwa amebadilisha rangi macho ndio hiyo. Na watu wanasema imeisha. Katoto kwa tupo yake atikatolele katupo. Atoreka tupo atie apakie. Na kupitia katoto kukaa vibaya kwa tupo alikuwa amedhara hapo kwa faranda. Na huo mama akabadilisha rangi mwiki. Lakini sasa watu mzee wake akaja akaniambia mchukue Njoroge. Bibi yangu aki amekufa. Ai, akuja ukaombe haraka, kuja ukapro. Kabro wewe uende sana wewe kuja. Kaitwa mara ya kwanza kwa workshop sikuenda, mara pili akaja sikuenda, mara tatu mwa aliniambia unangojewa huko. Nikakuta proti kama imejaa watu. Kabisa, leo niko na furuta na niko na kiapro na hiyo zawero da. Nilienda hapo, sasa watu wanashinda huko mwenye ameitwa na aproni zake. By the way, ngoja niwaambie. Ninyi hapo mko kwa hili shina mnataka kwenda bali, highly spiritual. Acha kusumbuka saa hii na mambo. Leo naipa wewe. Hey.
Nasiro kisema kuna nguo tatu. Mimi nilikuwa na kiatu ya Rexin, dio weekdays na dio church. Najua Rexin itadukadukwa na mimi na tu vitu inatoa kosi na sana na super cool. Turuza ilikuwa moja ya black, dio kazi na dio kanisa saadi. Na ninaruka juu kwenye ujeo na hiyo church. Ninaruka juu, niko na furaha, napeleka watu kuwapeleka huko. Hallelujah. Nataka kusema namna gani? Ule mama nilipoenda pale, choka nikamwambia watu 200 na kitu wamezikujanyika hapa. Wakaniambia, I'm waiting for you to pray. Sasa, nikainama kwa huo mwili wa huo mtu. Nikamwambia Jehova, wakikuwa nasemanga. Tutodo yu andu seragiru, weo ta yu andu seragiru. Weo nari ya mwadha ni hapa usichelewe, jaribu kukipia. Haa, watu wote wananiangalia. Na wanajua na wabeaka watu wanapora na wapata mungiza. Unajua kuomba tu pale sekunde kama ya 10 hivi. Kawana jicho na mama lime amenikondolea jicho. Yo ingine, amuka. Katoto kenye kalikuwa kamekaa vibaya. Jehova ye mwenyewe saa hiyo hiyo, akaweka vizuri. Saa hizi jika kwa junia seko na lihoa. Shida hana watu vanyo miujise kama hiyo, sijui ni kinawazubuaka. Tero nipa wewe, wana kuna watu fanyi dunia hii. Sijui ni kinawazubuaka. Aliamuka na akalisindikisa nikarudi kwa kazi yangu. I want to say this, kuna Mungu utengeneza jia, mahali hakuna. Hallelujah. Unaezaona mtu mmoja wa hospitali Kenyatta hoya mifupa tu kwa kitanda. Hiyo mifupa itabirie. Usiende kugawa saba yake ama kufukuza bibi kama ni mzee. Lazima utabiri mambo itende. Hallelujah. Lazima uwe mtu wa imani. Lazima uwe mtu ambaye anajua ako na Mungu ndani yake na ako na Yesu mwenye anaokoa. Bwana asifiwe. Na huyo Yesu mwenye alikuokoa wewe, huyo ndiye mtengeneza njia. Na sababu diyechea ya kwenda kwa baba. Hata dunia hii ile makao tumerekewa. Iyo makao tutaikatu. Hallelujah. Amen. Emmanuel yotawa ni wabie 5 to 10 years to come. Mambo gina tunaongeaga hapa mtayona na macho enu. Mia maprovet na si provet wa jana. Mwana asibiri. Na iyo mambo inafanyaga tuwebe zaidi na tujiachilie Mungu. Kwa hivyo mwabiyo ni pasade mambo itakuwa mazuri hapa. Na tutakula, na tutakunywa, na mambo yatakuwa mazuri. Na wageni watakuja, na tutaweza kufurahia. Haleluya. Sipobarikiwe sana nyote. Na mtendee mambo mema. Mimi nikiondoka hapa saa hii, naelekea hiyo kanisa yenye ilifunguka na hiyo kia nimekuambia. Naelekea huko pia kualika wakuja hapa sadi. Nikiwaacha hapa sababu mmehubiriwa, mtasifu, rehema za Mungu zichukuliwe, shiriki na secretary. Leo watoke hapa mambo yote ikiwa mazuri. Tayari niba leo kuna kibarua. Na mzalimie mwambie leo hakuna haraka ya kutoka church. Si mzalimie mwambie hakuna haraka. Usikilize secretary chende mambo yote ipangwe ya sadi kabla mtoke hapa. Hata kama mtatoka saa 11 by then kitoka mali nitaenda I'll come back here. So naona kama niko na uwezekano wa kuwakuta. Sababu mipango ni mimi. Chende wageni watakuwa hapa wengi sana. Na kitu wa kitaki ni aibu, tena ni maibu ni baya.